2017, 18. Kisha Bwana akanena na Musa na Aroni na kuwaambia, msitenge kabisa kabila ya jamaa za Wakohathi katika hao Walawi. Sasa hiyo basi kitu yenye najifunza ni kitu kwanza ni haijalishi wewe uko aje, but as long as uko karibu na Mungu, wewe uko mbali kwake, wewe uko mdogo, uko na udhaifu fulani, as long as uko karibu na Mungu, wewe bado huwa anakubali. Na jua tu tukiangalia wa hii group ni ya Kohathi. Mungu anamaanisha kuna mtu anafaa kutengwa. Ijalishi kwa udhaifu gani, kuna mtu anafaa kutengwa mbele za Mungu. Ni watu nambarikiwa.